But Guyas, hii ni ndani ya fan of the week, mali mazejo tunacelebrate mafans wetu wote wa power, design moja mazejo siyo tafadhali. Mali popote wako jo lazima tuwalete ndani ya studio, tuambia mazejo tunawalola design moja noma. Leo tuko na mchapa ametoka mazema eneo moja mpane, all the way from Bulaimpia, ndani ya Mandera. Jama amekuja mazejo na ngamia na lita mbili ili majeloro yere ya sonane. Lakini amefika na tunashukuru design noma. Buda, atanejo tukaribishe Osman Salat kutoka Mandera. Karibu mtu, wewe kwanza kaa chini, wewe ni mtu umetoka mbali. Buda, nyorosha picha. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qayaha badan ku soo dhawaada barnaamijkayga Hapakule News, halkaas oo ku qabanno interview zote za mizuka. Haddaba maanta barnaamijka waxa idin daadihinaya ankayeen ya Power Osman Salat. We. Watunguyas, Hapakule News ikaiko na Kiwarges. Mnajua venye itakuwa ina sound. Buda, rusha salamu wazee mtaani, gotia watu ni nini unajua? Hi, my name is Osman Salat. I have been selected for fan of the week for this week's episode of Hapakule News. You too can be fan of the week. All you have to do is follow them on Twitter. Their handle is at Hapakule News. Also, you can follow them on Instagram. Their handle is at Hapakule_news. Don't forget to like them on Facebook. And finally, subscribe to their YouTube channel. Salamu kwa mafans. Napenda kugotea mam, my two sisters, Najma and Nasra, my brother Gulet, Hazel, and then I love you all. Watukuyo mazee Josh ale imekuwa fine, thank you design ya very. Na mazee Josh tumekuwa na fan moja wa power kuruka. Aspake mimi ni anka wako wa power, Fred Omondi, na this time round mtu wangu, siwachi mazee Josh na msemo. Tuko na a special message to a special group ya men. Buda, hata kama mazee messages ni belated, zipokeeni roho safi. Kama wewe ni dem na wewe ufungua soda na meno, Happy Father's Day. Mtu wangu lights. Venye unaifeel. Bwana. Moto. Moto. Umesema hapa kule ile mzuka. Ile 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 wala hiyo. Ha. Unasema tena mtu wangu ni furahi. Wala mtu wangu ni furahi. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qayaha badan ku soo dhawaada barnaamijkayga Hapakule News, halkaas oo ku qabanno interview zote za mizuka. Haddaba maanta barnaamijku waxa idin daadihinaya ankayeen ya Power Osman Salat. Bop bop. Moto.